utafanya mzuri sana kama last year. Bwana asifiwe sana. Na ikiwa haukupata last year na this year unapata, kuna ina maana kwamba kuna kitu kizuri umepata. Kwa hiyo mimi napenda ukianza kupata hii upate miaka yote, tukikuja anniversary unapata na unaendelea kutenda mema, uweke ziende zijae. Zitakufungulia milango bahari. Kwa sababu sinaonesha your characters vile ambavyo unafanya. Kwa hivyo leo tuko na zawadi nzuri ambazo tumewaandalia watu wa Mungu tutawapatia. Na hii yote inaenda kufanyika tu in the next 1 hour tunamaliza. Mhubiri anakuja 40 minutes, mesa ya Bwana 15 minutes, tunawapatia certificate na chakula inaingia kwa wingi. Kuna jua tuko na mbuzi, tuko na ng'ombe, tuko na sukuma wiki, tuko na cabbage, tuko na soda, tuko na kila kitu. Mwambie jirani kila kitu. Uliza jirani, this is just another Christmas. Mwambie this is just another Christmas. Hautaki kuongea? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usiharakishe. Mambo iko sana. Simama juu kwa miguu yako tafadhali. Tunataka kuabudu Bwana kwa wimbo moja tu tunapomleta mtumishi wa Mungu, kwa sababu ya masaa yetu. Anaenda kuchukua muda mfupi sana, less than 40 minutes ikienda sana. And we want to believe tunasonga katika hatua nyingine na Mungu anaenda kuyabariki maisha yetu. Neno la Mungu linaleta uzima, linaleta baraka, linaleta ufungulifu. Ukiamini neno la Mungu na kumakinika, hautakosa kupata baraka yako. Inua mikono yako juu mbele za Bwana wakati huu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, wahitaji wema wako Bwana wa mabwana. Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, wahitaji wema wako Bwana wa mabwana.
yako pamoja. Piga mazuri. I do missions through leadership training and afanya kazi chini ya uongozi chini ya I do missions through leadership training and atenda kazi ya utumwa kufundisha viongozi wa makanisa and I also preach here now dear. This is my second time to be here. Hii ni mara yake ya pili kwa mahali hapa. But I fellowship at Deliverance Church Umoja. Anashiriki Deliverance Pale Umoja. For 13 years, kwa miaka 13, I've been doing Christian leadership. Nilikuwa nafanya uongozi na I've been doing, nilikuwa nikifanya. Nilikuwa nikifanya kazi ya uongozi. Wewe si kwenye utafsiri bwana. Wewe si kwenye utafsiri. Ndio mimi najua mtu mmoja hapa anatafsiri vizuri na amekaa tu hapo. Roho yangu ndio inanionyesha si roho ya Mungu. For 13 years I've been doing Christian leadership. Kwa miaka 13 alikuwa anafanya And we thank God for the far he has brought us. Pastor Simiu is my friend. We met in 2008 when I went to preach at the headquarters. I've been preaching there so many times. But also for long, I've not been going there to administrate things well. And he still does it. Amen. Amen. And through that, I also came to know his Nyawade. I came to know Nyawade. I can't remember me now. Yeah, I know he can't remember, but I still remember the name. Yeah. Those years in 2008 and 9, I used to preach in your church at Bishop Soita. So I used to come, the bishop would invite me to preach. So also I've known him for quite a number of years. But for long, we've not also met. Just like for long. I'm not preached at Kwandege. Yes. But we are still doing the same thing. Amen. Amen. Nyawade is a blessed man. Mchungaji Nyawade ni mtu ambaye amebarikiwa. Sitakusengenya, nasema tu kweli. Amen. Nyawade is a blessed man. Yeye ni mtu ambaye amebarikiwa. And is dedicated to the work of the kingdom. Yeye ametumikiwa kazi ya kufanya katika ufalme. He used to play guitar just the same way he's playing guitar. Alikuwa anacheza gitaa jinsi anavyocheza sasa. When I used to preach in their church. Wakati alikuwa anahubiri kanisani mwao. That was 2009 and 2010. Wakati mwaka wa 2009 na 2010. I think it's 15 years ago. Sasa ni kama miaka 15. Amen. And we thank God, sir, for you. Nashukuru mkuu kwa sababu ya wewe. God bless you. Mungu akubariki. When I couldn't remember you first. But when you were giving the testimony, I said, oh, this is Nyawade. Even the name I couldn't remember, but it came. You know, after 15 years, for example, I preach here today. Then I take 15 years. I know you are called Grace. For example, you are called Grace. And I've known you as Grace. And then it takes 15 years. How many Grace have I known there in 15 years? It's possible to forget, amen? It's possible to forget. Last
heard that we have so many programs to go by. Amesema kunayo vipindi ambayo tunafaa kupita. Until also we have food ahead of us. Pia kunayo chakula mbele yetu. Pray for me that I may eat today. I've not eaten Friday and yesterday. Kutoka Ijumaa hadi jana hajala bado. Everything is bitter, bitter. Kila kitu ni kikali mdomoni. Bitter. Isaiah 40 verse 31. This is a scripture you know, everybody knows it very well. And I just want to go through it a little bit. Then we pray for all of us, we pray for the leaders. Amen. Isaiah 40 verse 31. Isaya 40, 31, Biblia inasema, bali wao wa mngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Watapiga mbio, wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu, wala hawatazimia. Somebody say amen. Amen. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles, they shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Isaiah 39, verse 6 and 7. Nasema hivi, tasama siku zinakuja, ambazo vitu vyote viliomo nyumbani mwako, na vivyo vilivyo wekwa akiba na baba yako na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hapana kitu chochote kitakacho salia, asema Bwana. Saba. Na baadhi ya wana wako watakaowaoza utakaowazaa watakao toka kwako watachukulia mbali, nao watakuwa watawachi katika jumba la mfalme wa Babeli. Amen. Behold, the days come that all that is in thy house and that which thy father have laid up in store until this day shall be carried to Babylon. Nothing shall be left, says the Lord. Verse 7 says, and of thy sons that shall issue from thee, which thou hast begotten, shall they take away, and they shall be a notch in places of the kingdom of Babylon. Amen. Amen. Now, I want to speak to us a very simple message today. The scripture in Isaiah 40, verse 31. Nataka kusema jumbe kuhusu Isaiah 40:31. Everybody has heard the scripture in Isaiah 40:31. Kila mtu amesikia somo kutoka Isaiah 40:31. And everyone in church today, na kila mmoja katika kanisa leo, likes the message that brings them high. Ame wanapenda ujumbe ambao want messages that brings them high. Watu katika kanisa wanapenda ujumbe ambao unawainua wao. Like today, because we are celebrating 2 years, we need to have a message that brings us high. Leo tunasherehekea miaka miwili, tunafaa kuwa na ujumbe ambao unatuinua juu. Mungu anakupeleka katika upeo mwingine. Sema amen. Amen. Naona sasa. People like messages that uplift them. Watu wanapenda ujumbe ambao unakuinua. And you know, preachers like me, kama wachungaji wengine kama mimi, I've been in this exercise for long. Nimekuwa katika kazi hii kwa muda.
I've been preaching for long. So I know where to take your mind. If I want to take your mind here, I will take you. People like the message. We will mount up like Hallelujah! Hallelujah. No, say hallelujah. That's an amen to me. And you know, people don't realize why that scripture was written. People don't know why that scripture was written. Like for example, if you look at the book of Jeremiah, where the scripture says, I know. The plans I have for you. The plans to prosper you. People want to be prospered. But they don't know what made God to make that statement. God is telling me here. Maybe God is speaking to me. He's speaking to me that those who know their God, they will mount up with wings like a pajiu, like a tai. Amen? Amen. God is speaking to me. Mungu ananena nami. Maybe he's not speaking to you. Labda haneni na wewe. He finished that statement and there was no any other sentence down it. Wakati alikamilisha ujumbe huo hakuna ujumbe mwingine chini ya mstari huo. Let me read it for you, verse 31. Wacha nikusomee 31. They that wait upon the Lord. Kwa wale wanaomngojea Bwana. They shall renew their strength. Watakuwa na nguvu mpya. They shall mount up with wings as eagles. Watapaa juu kama tai. They shall run and not be weary or tired. Na watakimbia pasipo kuchoka. And they shall walk and not be faint. Na watatembea pasipo kuzimia. Full stop. Akamalizia hapo. Look at that statement. Ujumbe huu. I want you to look at that statement. Nataka utazame ujumbe huu. God gave you a hope statement. Mungu alikupatia ujumbe ambao ni kiboko. Tumaini. God gave you a hope statement. Alikupa ujumbe ambao unatumaini. Amen. Amen. Because down it there is nothing written. Sababu chini yake hakuna ambacho kimenakiliwa. But when you come to Isaiah 39, ukikuja katika Isaiah 39, when you come to Isaiah 40 verse 1, ukikuja Isaiah 40 mstari wa kwanza, the statements which are there are not giving any hope. Ujumbe ambao uko pale hauna tumaini. Amen. Amen. Like Isaiah 40:39 where we have read. Isaiah 39 ambapo tumesoma. The prophet Isaiah prepared the people. Nabii Isaiah aliandaa watu. He prepared even the king himself. Aliandaa hata mfalme mwenyewe. He told the king. Akamwambia mfalme. And he told the people. Akamwambia watu. What will befall them? Nini itakuwa juu yao? Hallelujah. Hallelujah. He told them what will come upon them. Aliwaambia nini kitakuja juu yao. So they were to align with God. Ilikuwa hawe njia sambamba na Mungu. If they failed to align with God, wakikosa kuwa sambamba na Mungu, what was supposed to fall them became upon them. Ile kilikuwa kinafaa kuwa kando yao inakuwa hapa juu yao. Hallelujah. Praise the name of the living God. The Bible says, Biblia inasema, God told the prophet Isaiah. Mungu akamwambia nabii Isaiah. Told Isaiah, go and tell them. Enda na ukawaambie. Go and tell even the king. Enda waambie hata na mfalme. In Isaiah 39 verse 6. Isaiah 39:6. He told them, the prophet, to go and tell them. Akawaambia nabii, enda waambie. Listen to the words of Isaiah. Sikiza maneno ya Isaiah. The voice said. Sauti ikasema. The voice says. Sauti ikasema. That is Isaiah 39 verse 6. Hiyo ni Isaiah 39:6. Cry and he said. Nasema na akasema. What shall I cry? Ni nini nitalia? All flesh is grass. Mwili wote ni kama nyazi. Huzuni, huzuni, huzuni. Hallelujah. Amen. God was down. Read with me and continue. And all the goodness thereof is as the flower of the field. In another word, they will dry up.
Yatanyauka yote. Because of what? Kwa sababu ya nini? Disaster which was to fall them. Ambapo ilikuwa ni shida ambayo itakuja juu yao. Verse 7 the Bible says. Mstari wa 7 Biblia inasema. The grass withers. Nyasi kunyauka. The flower. Maua. Fades away. Maua pia kunyauka. Because the spirit of the Lord. Kwa sababu ya roho wa Bwana. Because of the spirit of the Lord. Kwa sababu ya roho ya Bwana. Blows upon. Inakuja juu yao. Blows upon it. Iko juu yao. Surely the people is as grass. Ukweli wao ni kama nyasi. Amen. Amen. So God was trying to bring the children of Israel. Mungu alikuwa analeta wana wa Israeli to know that if they don't follow him correctly, ujua kwamba wasipomfuata njia kwa ukarimu mzuri, there are things which were supposed to come upon them. Kuna vitu vilikuwa vinafaa kuja juu yao. And these things were not good. Na vitu hivi havikuwa vizuri. Even if you look at the book of Ezekiel, unapotazama kwenye kitabu cha Ezekiel, when the dry bones were called to come to life again, wakati mifupa mikavu ilikuwa kurudi katika uhai, people don't understand why there were dry bones. Watu hawafahamu kwa nini kulikuwa na mifupa mikavu. Dry bones came because people rejected the word of God. Mifupa mikavu ilikuja kwa sababu watu walikataa neno la Mungu. So God allowed them to be killed. Mungu akawaruhusu wakue. And then he sympathized with them later. Na kisha akawaonea huruma baadaye. He said, let the dry bones live again. Wacha mifupa mikavu iishi tena. I know you like that message of dry bones. Unapenda ujumbe huu wa mifupa mikavu. Out of the sympathy of God. Kwa sababu ya huruma tu za Bwana. That they may live again. Ili iishi tena. Because they rejected God. Kwa sababu alikataa Mungu. Don't speak to your neighbor on my behalf. Nena na jirani kwa sababu ya Mungu. Don't reject God. Usimkatae Mungu. Don't reject God. Usimkatae Mungu. Speak to your neighbor. Yes. Speak to your neighbor. Nena na jirani. Don't reject God. Usimkatae Bwana. If you reject the word of God. Ulikataa neno la Bwana. You will become a dry bone. Utakuwa mifupa mikavu. Hallelujah. Hallelujah. People like the message of dry bone. Watu wanapenda ujumbe mifupa mikavu. Dry bones lived again. Mifupa mikavu iishi tena. What made the dry bone? Nini ilisababisha mifupa mikavu? Just like here. Ni kama hapa. God is telling Isaiah. Mungu anamwambia Isaiah. Speak to these people. Nena na hao watu. As I have come to speak to you. Mimi nimekuja kunena na wewe. Hallelujah. Hallelujah. God is telling Isaiah. Mungu anamwambia Isaiah. Speak to these people. Nena na hao watu. If they want to live. Wakitaka kuishi. If they want to run. Wakitaka kukimbia. And not get weary. Na wasichoke. If they want to run, wakitaka kukimbia, and not get weary, na wasichoke. If they want to walk, wakitaka kutembea, and not get tired, na wasichoke. They should stick to their goal. Wambe kwa Mungu wao. They should wait their goal. Wangojea Mungu wao. Come on, look at the statement. Tazama ujumbe. They who wait upon the Lord. Wale wangojao Bwana. You didn't hear what I said. Haujasikia ninachosema. Scripture begins by saying. Biblia inaanza kwa kusema. To them that wait upon the Lord. Wale wangojao Bwana. They shall mount up with wings. Watainuka, watapaa juu na mabawa. Hallelujah. Hallelujah. Is there anybody in the house today who is waiting upon the Lord? Ambaye yuko tayari kuwa pamoja na Mungu. Am I speaking to somebody with scripture? And you understand ujumbe huu, but you will not qualify. Lakini wako, you will not qualify. How do you until you learn how to wait upon the Lord? Hapo utajifunza kumngojea Bwana. Until you learn how to wait upon the Lord. Hapo utajifunza kumngojea Bwana. Bible says, Biblia inasema, they who wait upon the Lord. Yeye ambaye mngojea Bwana. Bible didn't say, Biblia haisemi, they who went to JFC church. They who goes to deliverance church. Kwa wale wanaenda deliverance kanisa na deliverance. You know you can go to church and you are not waiting upon the Lord. Unaenda na kanisa na hausubiri Bwana. Hallelujah. Hallelujah. I have come to speak to them who are waiting upon the Lord. Nimekuja kunena na wale ambao wanamngojea Bwana. Waiting upon the Lord. Can I see you? Mkono wako juu ya mpewa. The Bible says they who waits upon the Lord. Biblia inasema kwa wale wanamngojea Bwana. To preach to you now, they who waits upon the Lord. Nakuhubiri sema kwa wale wanamngojea Bwana. Tell your neighbor, wait upon the Lord. Hey, jirani ngojea Bwana. Tell another one, wait upon the Lord. Ngojea Bwana. I believe I'm speaking to eagles now. Ndaonena na hawaibrania sasa. If you are an eagle, can you raise up your hand and say hallelujah? Kuna kusema hallelujah. Tell your neighbor, the devil is a liar. Hey, jirani shetani ni mwongo. I can't team up with the devil. I can't team up with the devil. If Jesus is risen today. Kama Yesu amefufuka leo.
I can only team up with Jesus. His name is Emmanuel. God with us. He died and went to the grave. On the third day he resurrected. His name is Emmanuel. Jehovah El Shaddai. I come to challenge you this afternoon. Wait upon the Lord. Wait upon the Lord. Tell your neighbor, wait upon the Lord. The devil can make you to be a church goer. And you don't wait upon the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Look at what the scripture begins by saying. Says, inasema, they wale waits ambao wanamgojea. But they that wait upon the Lord. Kwa wale ambao wanamgojea Bwana. Hallelujah. Hallelujah. What will they do? Atafanya nini? Shall renew? Amen. Amen. How many wants nguvu mpya? Utakuwa na mtaji nguvu mpya. Haiko kwenye zile mabandera zile. Renewed strength is not on those flags mnaona juu ya nyumba. Nguvu mpya haziko kwa zile bendera mnazotazama kule nje. Nasema kwa Kiswahili unajua nyinyi mnaishi ubabini huko. Kwetu huko ziko. Huko kwetu ziko. Kuna nyumba imewekwa bendera watu wanaenda wapate nguvu mpya kazi. Tembe katika jina la Yesu. The Bible says they who waits upon the Lord. Biblia inasema wale wamngojao Bwana. That is where you will get your strength. Hapo ndio utapata nguvu yako. If you want strength, ukitaka nguvu, learn to wait upon the Lord. Jifunze kumngojea Bwana. Hallelujah. Hallelujah. It doesn't matter. Haijalishi. Our God has a second plan. Mungu anayo nafasi ya pili. Praise the name of the living God. Amen. Isaiah chapter 1 up to chapter 35. Isaiah 31 hadi 35. It was a period of affliction. Ilikuwa wakati wa mateso. Wa kuteswa. Hallelujah. Hallelujah. Go and read your Bible. Soma Biblia yako. All these years you have read the Bible. I also read mine. Hizi miaka zangu nimesoma Biblia yako pia mimi nimesoma yako. Isaiah chapter 1. Isaiah 1 up to 35. Haipi mtindo wa 35. Period of affliction. Period of haipi ya mateso. Hallelujah. Hallelujah. Isaiah 36 up to 39. Kuanzia Isaiah 36 hadi 39. Captivity. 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 Hali ya kufungwa. Captivity. Ni kufungwa. Babylon, Babylon, Babylon. Shinde katika jina la Yesu. Babylon ambayo iko kwa maisha yako ishinde katika jina la Yesu. 36, 39. 36, 39. Isaiah 40. Kwanzia Isaiah 40. As we go. Tukiendelea. A new chapter. Tego ni a new chapter. Inaanza a new chapter. A new chapter. But you see, when it ends in Isaiah 40, 31, a new chapter begins when they are waiting upon God. As we begin a new chapter of our third year, and you want to go far, you want to prosper, you want to be blessed, I'm opening for you a new chapter. Clap for me. A new chapter, tell your neighbor, a new chapter. A new chapter. Kama wewe waongee, mwambie mwingine a new chapter. Hebu kwanza nikwambie, kwanza nikwambie tai aiongee na kuku. Kama huyo aongee, huyo ni kuku. Tafuta tai, tafuta tai, tafuta tai. Tai ndio huyo hapa, mimi nimefuata tai. Tafuta tai. A new chapter. A new chapter. A new chapter. I'm tired of captivity. I'm tired of captivity. I'm tired of condemnation. I'm going to a new level. In the third year, we are going to a new level. Jehovah is risen. I'm saying Jehovah is risen. I have been waiting upon the Lord. This is my
my year of manifestation. I say this is your year of manifestation. Continue waiting upon the Lord. Continue waiting upon the Lord. Hallelujah. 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 Am I speaking to somebody? Oh, yes. We have come out of captivity. Inje ya ufungwa. Tumetoka inje ya umateka. Amen? Amen. The Bible says they went to Babylon. Walienda. Ata watoto we. Hallelujah. Amen. Watachukuliwa mateka. Watachukuliwa mateka. Hallelujah. Amen. And we have come to declare to you today. Tumekuja kwa wazi kwako. In a very simple language. Kwa lugha ambayo unaielewa. For everything that you are anticipating to take place. Kwa kila kitu unataka kipite kwa maisha yako. To change the chapter you are being in. Kubadilisha ukurasa ambao umekuwa. The simple thing to do is wait upon. Kitu rahisi ni kumngojea Bwana. Tell your neighbor, wait upon the Lord. Ngojea jirani, ngojea Bwana. I don't want to speak of how to wait upon the Lord. It's good. Go to prayer 40 days. Enda ufanye maombi ya siku 40. Weka 10,000 kwa basha leta kanisani. That's not waiting upon the Lord. Hiyo tu sio kumngojea Bwana. Saying for God, that is not waiting upon the Lord. Anasema Bwana hiyo sio kumngojea Bwana. You know, there are people who can give and give well, but they don't seek to wait upon the Lord. Kuna watu wanaweza toa na watu wengine. There are people who can sing up here like angels. Kuna watu wanaweza imba hata kama malaika. Until the glory of God fill this house. Kama utukufu wa Bwana ujaze hapa kwa hii nyumba. Have you ever read that when they went to the temple of the Lord, when the priest began to minister, the glory of the Lord came in the temple until they were not able to minister. There are people who can sing here and bring the glory until we fail. We fail to shindwe. Until we fail, mpaka tushindwe. Or even how to worship. Tushindwe hata kufanya mambo na kuabudu. That person doesn't wait upon the Lord. Na huyo mtu anamngojea Bwana. Amngojei Bwana. Waiting upon the Lord. Tunazungumza kuhusu kumngojea. The benefit of waiting upon the Lord is new strength. Faida ya kumngojea Bwana ni nguvu mpya. Si kazi mpya. Ndio. Strength. Nguvu mpya. I've never seen in the Bible, Pastor Simiu, where God is promising us that, you know, if you wait upon me, there is nowhere in the Bible. You will look for it, you will never find it. You will never find where God has promised you a good job at the UN headquarters. In this Bible. Unless you have a Bible. But he has promised us new strength. Yes. What a wonderful God. Uh-huh. What a wonderful God. Uh-huh. At even at 75, we are 24 years. We need 48. We are 24. Amen? Uh-huh. Even at 75, Baga anaeza imba, anaeza kubiria hapa. Hata mimi naomba tu Mungu kufika yetu. Bado ni ubiri tu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. The promise in the Bible is new strength. Ahadi kwenye Biblia ni nguvu mpya. New chapter. Ukurasa mpya. Hallelujah. Hallelujah. We are entering a new chapter 3 years. We need new strength. Ukurasa mpya wa miaka mitatu. In this church we need new strength. We need people who are going to pray that as if they have never prayed before. We need people who will sing up here as if they will never sing again. We need people who will sing here and they don't look at him first to come and hold the microphone. I will hold the microphone and lead the people. You know, kuna watu wanangoja kwanza nani aende pale mbele.
ndio mimi nifuatilie. Ni wewe. Tell your neighbor ni wewe. Pia jirani ni wewe. Sasa tu ni wewe. Mbona unangoja nani kwanza aende pale? Praise and worship. Anangoja nani kwanza aende pale? Alafu wewe ukikuja unakuja nyuma ya watu. Chana na hiyo tabia. Yes. As we go to the third year. Tunaposonga mwaka wa pili. New strength. Nguvu mpya. I declare new strength upon you in the name of Jesus. I declare new strength upon you in the name of Jesus. You will sing than ever before. You will praise than ever before. You will tithe than ever before.